Tawala juu ya majimbo 127 tangu bara hindi hadi kushika kiti chake cha enzi katika ngome ya mji wa Shushani kule Karamuni. Kamuru aletewe malkia wake Vashti, akakana agizo lile mfalme kagadhabika. Mfalme Ahasuero aliyetawala juu ya majimbo 127 tangu bara hindi hadi kushika kiti chake cha enzi katika ngome ya mji wa Shushani kule Karamuni. Kamuru aletewe malkia wake Vashti, akakana agizo lile mfalme kagadhabika. Ufanyike utafiti kwa mabikira wenye umbo mzuri ajabu, kisha afanye malkia badala ya Vashti aliyetukana tamaduni kule kwake Mordekai. Kuna msichana Hadasa kapata kibali machoni pake mfalme. Esta ya tiba akainuliwa kuwa malkia. Ufanyike utafiti kwa mabikira wenye umbo mzuri ajabu, kisha afanye malkia badala ya Vashti aliyetukana tamaduni kule kwake Mordekai. Kuna msichana Hadasa kapata kibali machoni pake mfalme. Esta ya tiba akainuliwa kuwa malkia. Haijalishi waishi katikati ya wale wasio mcha Mungu, shikilia imani. Kumbe Mordekai alikunja samaki angali mbichi, Esta naye kalelewa kwa Mungu. Ni jukumu letu wazima tuwaonyeshe njia wadogo wetu. Mordekai hata kwa kifo hakumsahau Mungu. Haijalishi waishi katikati ya wale wasio mcha Mungu, shikilia imani. Kumbe Mordekai alikunja samaki angali mbichi, Esta naye kalelewa kwa Mungu. Ni jukumu letu wazima tuwaonyeshe njia wadogo wetu. Mordekai hata kwa kifo hakumsahau Mungu. Ufanyike utafiti kwa mabikira wenye umbo mzuri ajabu, kisha afanye malkia badala ya Vashti aliyetukana tamaduni kule kwake Mordekai. Kuna msichana Hadasa kapata kibali machoni pake mfalme. Esta ya tiba akainuliwa kuwa malkia. Ufanyike utafiti kwa mabikira wenye umbo mzuri ajabu, kisha afanye malkia badala ya Vashti aliyetukana tamaduni kule kwake Mordekai. Kuna msichana Hadasa kapata kibali machoni pake mfalme. Esta ya tiba akainuliwa kuwa malkia. Ufanyike utafiti kwa mabikira wenye umbo mzuri ajabu, kisha afanye malkia badala ya Vashti aliyetukana tamaduni kule kwake Mordekai. Kuna msichana Hadasa kapata kibali machoni pake mfalme. Esta ya tiba akainuliwa kuwa malkia. Ufanyike utafiti kwa mabikira wenye umbo mzuri ajabu, kisha afanye malkia badala ya
ya Vashti aliyetukana tamaduni. Kule kwake Mordekai kuna msichana Hadasa kapata kibali machoni pake mfalme. Esta ya tiba akainuliwa kuwa malkia, ufanyike utafiti kwa mabikira wenye umbo mzuri ajabu. Kisha afanywe malkia badala ya Vashti aliyetukana tamaduni. Kule kwake Mordekai kuna msichana Hadasa kapata kibali machoni pake mfalme. Esta ya tiba akainuliwa kuwa